hakuna wale maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Ni Mayahudi ndio na wale mshahara. Kesho utakuja. Kesho utakuja. Kesho kesho bado tuko kwa kombi. Lakini kuja mapema. Mayahudi maadui wa Mungu. Ni maadui wa Mungu. Sawa, haina rafiki na Waislamu. Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Ni wale wanaosema. Ni wale wanaosema sisi ni nani? Ni wakristo. Katika Biblia hakuna mahali umeitwa wakristo, haipatikani. Lakini Qur'ani yetu inawajuani because dini mumeumba na Mungu. Anawajua na Qur'ani ni yake. Anasema walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaitwa wakristo. Kwa nini? Aliza hayo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni. Wako miongoni mwao wale ni maskola watu wasomi. Na wachao Mungu. Na wachao Mungu. Na kwa sababu wao wa Kristo. Wa Kristo. Hawatakabari. Hawana majivuno, hawana kiburi. Angalia my sister. From day what? Alikuwa amesimama huko. Nilipomuita, hakusema ati sio pastor, hakusema sio Mkristo. Alituamini Muislamu. Lakini because hana kiburi, alikuja. Qur'an nasema, kwa maana wa Kristo, hawana kiburi, hawana majivuno. Huko na tukamuita, akaja. Maliza. Wakijua haki. Wakijua haya ni maneno ya Mungu. Uifuata. Wakatai, wanafuata. Kwa hivyo Qur'an na waheshimu, imwapatia sifa kubwa. Kwa hivyo ukiona Muislamu, ujue ni rafiki yako kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hivyo tusichukiane, sisi ni wa Kenya, inavaa kitu cha muhimu, tudumisha amani. Hakuna binadamu ambaye hapendi amani. Na nchi yetu imekuwa na amani, kwa tunaruhusiwa kuhubiri hapa. Kama hakuna amani, hatungekuwa hapa. Lakini kwa sababu kuna amani ndio watu wamekaa pamoja. Na sisi Waislamu wa Kristo ni kitu kibora tuishi kwa amani, tuishi pamoja, tuheshimiane. Madam ndio wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, una imani yako na mimi na yangu. Tufumiliane kama vile baniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Mimi na wewe tumkaanga ng'ombe tumkula. Yeye apike lele, yeye aende kotini anafumilia. Na wewe nikisema yeye usipo watu wa Mungu, wewe nifumilie. Tufumiliane ndio